내가 고민. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإسلام تكبير. وإسلام تكبير. Leo nimejifunza vitu mpaka kichwa kinauma. Jamaa anasema yule punda ni wa Yesu, sasa amrudishe wa nini? Sasa unaniuliza mimi? Anasema kila kitu cha Bwana, sasa amrudishe wa nini? Sasa utakumfanya Yesu muongo. Yaani wewe unamfanya Rudia 11:2 Marko, usiniambie mimi. 11:2 Marko rudia. Inarudia tena anasema. Eti anasema yule punda wa Yesu na vile Bwana wa Yesu, Yesu amrudishe wa nini? Maneno hayo muulize Yesu, usiniambie mimi. Akawaambia. Yesu sikiliza. Akawaambia, Nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Yesu anaambia nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili. Na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa. Sikiliza yule medadi wewe. Mtamuona mwanapunda, Yesu anawaambia, mtamuona mwanapunda amefungwa. Asiyepandwa na mtu bado. Huyo punda hajapandwa na mtu bado. Fungueni kamleteni. Bwana Yesu anawaambia mfungueni mkamlete. Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi? Yeye akaishi hapo hapo. Na mtu akiwauliza mbona mnafanya hivi? Yeye chini ya kumaliza kule. Akaishi hapo hapo. Sasa mrudishe wa nini? Endelea. Semeni Bwana ana haja naye. Anawaambia semeni Yesu ana haja naye. Kisha na mara atamrudisha tena hapa. Jamani, aliyetoa amri ya kumrudisha Yesu sio Yesu. Sasa unaniambia mie? Angesema kwamba simrudisha, angesema basi, lakini katoa ahadi mimi nitamrudisha. Wapi kamrudisha? Unaruka. Alafu jamaa mjanja yule alikimbilia mwenyekiti akaona mada, wenzio akagusha, akasema nipeni mimi. Kwa nini? Angalieni Ahazia, nilisema angalieni Ahazia atapita. Eki anatoa huko alitawala miaka mitano, huko atakatawala labda miaka kumi. Kwa hiyo katawala vipindi vile. Wewe maneno wewe unapata wapi? Rudia hali, rudia Ahazia, rudia 22, rudia. Umepata wapi hayo maneno? 22 22 2 rudia. Nyakati wa pili. Nyakati wa pili 22 2. Naomba kila mtu asikilize. Nyakati wa pili 22 2. Inasema. Jamaa wewe noma. Wewe Ahazia. Jamani, aya inasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42. Jamani, sikilizeni, Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipofanyaje? Alipoanza kutawala. Alipoanza, first of all, alipoanza, alipoanza, sio aliporudia. Wafalme wa pili 8:26 usikilize tena, mnaruka. Wafalme wa pili 8:26 8:26 nasema eti mifano kibao kama Kikwete miaka mitano, miaka kumi aingia kurudia. Ahazia, andiko linasema Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22. Huku alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza. Tena inasema alipoanza, alipoanza, alipoanza. Jamani, huko 42 huko 22 ya kweli liko wapi? Utatueleza? Akatuambia shetani. Ndio tunasema kule Mungu anamwambia Daudi kawahesabu wana wa Israeli, huku tunaambiwa shetani anamwambia Daudi kawahesabu wana wa Israeli. Kwa hiyo mtu akifa anakufa kwa ahadi, kwa yaani vitu hata vingi akilipo ujibwa.
maji ambayo sitapata kuona tikitaka. Akasema nimeama mada, nimezungumzia Yesu sio Mungu. Mimi hata sijaama mada. Mimi nimetoa ikhtilafu zilivyo. Huku Yesu Mungu, huku Yesu anasema kuna Mungu mkuu. Jibu hapo, kati ya ili Yesu Mungu na Yesu anasema kuna Mungu mkuu, lipi la kweli? Sijaama mada mimi. Sijaama kabisa. Akasema Mungu mpumbavu, akatia neno kama upumbavu wa Mungu. Ilo kama wewe umelipata wapi? Rudia Wakorintho ya kwanza 1:25 kama kuna neno kama hapo. Allah! Usiongeze vitu shekhe. Rudia kama kuna neno kama, rudia kama kuna neno kama. Na lingekuwepo neno kama mimi hata nisingegusa. Hamna neno kama. Wakorintho kwanza 1:25. 1:25 unasema. Ndio. Kwa sababu upumbavu wa Mungu. Rudia tena. Kwa sababu nini? Upumbavu wa Mungu. Haya, kuna neno kama hapo. Waislamu, kuna neno kama hapo. Linasema kwa sababu upumbavu wa Mungu. Upumbavu wa Mungu. Upumbavu wa Mungu. Sasa neno kama hamna, maskini ya Mungu. Yaani wewe umekaa na watoto wako, wewe baba umekaa huku, mama kakaa huku, wewe ukazungumza neno, mtoto anakuambia uwe baba upumbavu wake bwana huu utakalika. Ah, medadi, muogope Mungu. Akasema dibaji, mimi nimeongeza maneno aka. Tena angalia mwenyewe anasema Biblia imetafsiriwa lugha mbalimbali. Hiyo yenyewe iko wapi mlipata kutafsiri? Iko wapi? Iko wapi mlipata kutafsiri? Iko wapi yenyewe ya Yesu iko wapi? Ndio maana tunasema hamna. Injili kama fafanua neno kama alivyoandika Mathayo yenyewe iko hapo. Sasa nakubamiza Bwana Yesu mwenyewe. Akasema mbu ana maana, mbu ana maana. Mbu ana maana shekhe. Mbu akikungata anakuachia msumari na kuambukiza malaria. Ule ugonjwa wa malaria leo kuna makampuni yanatengeneza vyandarua. Wamachinga wanachukua vyandarua wanatuuzia, wanapata pesa, wanasomesha watoto wao, wanajenga, wanafanya mambo, nunua magari kwa sababu ya mbu shekhe. Mungu akiua mbu wote, kuna watu duniani watakosa kazi hapa. Wao nasema mbu ana maana. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya mbu tu. Mungu hawezi kufanya watu wanaishi kwa sababu ya mbu tu. Wewe vipi bwana? Mungu wao akaambiwa dhaifu. Mungu alipoambiwa dhaifu akala ngumi. 32:24 Mwanzo. 32:24. Mwanzo. Wala na usoma. Sikiliza, Mungu anapigwa sasa. Mwanzo 32:24 kwa wale wanaandika. Ndio baba. Akasoma Yakobo akakaa peke yake. Kuna kidume kinaitwa Yakobo kikakaa peke yake siku hiyo. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Akatokea mtu akapigana ngumi mpaka asubuhi. Na alipoona yakuwa hamshindi. Alimgusa kama uvungu wa paja lake. Unaona, akachomeka katika uvungu wa paja la Yakobo kule akaiwa. Yakobo akakamata kule. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Yakobo anapigana ngumi, ufungu wake ukateguka. Akasemaje? Akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Yeye bwana anambia wewe Yakobo, niache niondoke, kuna pambazuka hapa. Akasema sikuachi usiponibariki. Yakobo anamwambia sikuachi usiponibariki. Akamuuliza. Jina lako nani? Wewe unaitwa nani wewe? Akasema Yakobo. Akamwambia mimi naitwa Yakobo mimi. Akamwambia ndio. Jina lako hutaitwa tena Yakobo. Wewe huitwi tena Yakobo, kwa nini? Ila Israeli. Utaitwa Israeli kwa nini? Maana. Ndio. Umeshindana na Mungu. Wewe. Na watu. Isha. Umeshinda. Mungu kapigwa na Yakobo. Sasa Mungu kama huyu atatutia motoni sisi. Si tunampa Tyson peke yake anamfinyanga finyanga na mtupia mwenyewe kwenye moto wake. Ndio maana tunasema kimeharibiwa. Mungu akatukanwa. Matendo 19:37. Kwa maana mmefanyaje? Mmewaleta watu hawa. Ndio. Ngoja kwanza mwalimu. 19:37. Nimeiona. Kwa maana mmewaleta watu hawa. Ndio. Wasioiba vitu vya hekalu. Wala kumtukana Mungu. Nani? Mke wetu. Si Mungu mke wetu. Mungu
yangu mwenye akasikia hao ananiambia mimi mke Yeremia 3:14. Yeremia 3:14. Anasema rudini wenye watoto wenye kuasi asema Bwana. Yeremia 3:14. Mwalimu unajua tena. Kwa maana kwa maana mimi Mungu mimi mume wenu. Mume wenu. Mungu kaita mke kanasema yeye wapumbavu mimi mume wenu. Biblia imeharibiwa. Muda umeisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye summarize ya somo lake dakika 10, mwalimu Medad Angelo Aloisi mwana wa Kiabashasa. My timekeeper 00 dakika 10 tafadhali. Haya tafadhali. Aloisi Angelo mwana wa Kiabashasa, karibu tafadhali mashukuru. Naam. Bwana Yesu nasifiwe. Mada Biblia imeharibiwa. Mwalimu akaja dakika 10 akajaribu kuweka msisitizo kwamba imeharibiwa, lakini akashindwa kuogelea kwenye mada. Amerudia yale yale isipokuwa akaweka malalamiko kidogo kuonyesha kwamba Biblia imeharibiwa. Mimi kana nacheka tu. Kwa nini? Tumeshaeleza Biblia ni neno la Mungu ambalo limekamilika, limejaribiwa mara 7 na likashinda. Kwamba hakuna mwanadamu awezaye kuongeza hata nukta moja. Msomaji. 22:18 Ufunuo. 22:18 Ufunuo. 22:18 Ufunuo inasema, nitasoma katika jina la Yesu. Uweze kuelewa maandiko haya. Biblia haiwezi kuongezwa hata nukta moja. Ni kitabu cha Mungu kimekamilika. Soma hiyo. Namshuhudia kila mtu. Hayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, yani Biblia. Mtu yote akiongeza, ndio Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Unaona maneno hayo? Inasema Biblia usiongeze wala usipunguze. Ukijaribu lolote, Mungu anakupa mapigo na kuli ya mbali. Sasa wewe mwalimu wa Kiislamu ungewaambia Waislamu kwamba jamani, Biblia imeongezwa kwa sababu kuna kipindi Mungu alikuwa amezeeka akakosa nguvu, watu wake wakamzidi nguvu wakaongeza. Au ungesema kuna kipindi Mungu alikuwa amelala usingizi, watu wakanyatia wakaongeza bila kuwaona. Lakini Mungu ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Hakuna kiumbe awezaye kwenda kuchezea kitabu chake. Mungu anaangalia tu yule anaongeza, yule anaharibu. Huyo ni Mungu wa wapi? Lini Mungu amezidiwa akina waja wake mpaka waharibu kitabu? Mungu ashindwe kusema atulie tu, wanaharibu. Mungu asema haya jamani, wanandoa hili wanaweka hili, haya nitafanyaje? Haijawahi kutokea. Wa Kristo haleluya. Wanaharibu kitabu. Mungu alikuwa wapi? Alienda likizo? Waambie Waislamu hawa mpaka waharibu kitabu chake, Mungu alienda likizo? Mwelezo watu kweli jamani, Biblia imekamilika. Lakini akaja akasema habari ya Matendo, Mungu mke wetu. Mimi nikashangaa imeingiaje. Hawa walikuwa ni wa Efeso, watu wa Ugiriki ambao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa na sanamu la Mungu, walikuwa na salamu, walikuwa na Mungu ambaye ni sanamu, Mungu wa uongo, ni sanamu lenye umbo ya sura ya kike. Wanalita Mungu mke wetu. Ukianza pale Matendo ya Mitume kuanzia 28 pale. Wakasema jamani, Paulo msimdhuru, hajasema lolote kuhusu Mungu mke wetu tunayemwabudu, ni sanamu lenye sura ya kike. Hasa anasema Mungu mke wetu. Iliingiaje hiyo? Umepoteza muda hapa. Ingelikuwa kwenye shughuli maalum ungelipa muda. Umepoteza bila sababu. Wa Kristo haleluya. Umepoteza muda bila sababu. Imeingiaje hiyo? Akaja kuelezea habari ya Mungu mume wetu. Yeremia 13, Yeremia 3:14. Asa hii Mungu mume wetu imeingiaje naye? Mungu mume wetu. Inapoelezea Mungu ni mume wetu, anaelezea kwa maana ya utawala. Mungu anakaa katika nafsi ya kiume. Kama Mungu ni bwana, Mungu ni mewetu, kwa maana ni mtawala. Sasa hiyo ndio imeingiaje kwenye Biblia imeharibiwa? Au Mungu sio mtawala wetu? Shafii. Na huyo ndio amepoteza, ingekuwa mpira ungekula kadi ya njano. Poteza muda bila sababu. Wa Kristo haleluya. Amen. Biblia ni kitabu kimekamilika. Akaongeza maneno mengine ambayo sijajua vile vile ameingiaje. Akasema Mwanzo 32:24, Mungu amepigwa na Yakobo. Sasa hii ndio limeingiaje?
Mungu amepigwa na Yakobo limeingiaje? Mungu anapigwa. Lazima ungeuliza ili andiko linaposema Yakobo alishindana na mtu mmoja akaona mshindi. Ungeojwa Kristo, huyu mtu alikuwa ni nani? Je, ni Mungu au ni nani? Na aliposema umemwona Mungu uso kwa uso, alikuwa ni Mungu kwa maana Mungu naye mjua au nini sababu nzuri ya aya hiyo? Tungekuelewesha. Kijana sikiliza, kwa niaba ya Uislamu, yule aliyepambana Yakobo hakuwa Mungu, bali alikuwa ni malaika wa Mungu. Ni kweli? Hosea 12:4. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Huyu aliyeshindana Yakobo, Yakobo akamshinda nguvu, alikuwa ni Mungu au ni malaika wa Mungu? Hosea 12:4. Andika ulikuwa unayo. Bwana naye ana matendo na Yuda. Naona wanaangalia, ndio mara ya kwanza wanaona aya hiyo, ulikuwa unaiona. Somea Biblia, sema na kurupuka. Soma hiyo. Tumboni. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino. Rudia vizuri hapo. Tumboni. Anza moja hapo. Bwana naye ana matendo na Yuda. Ndio. Naye atamwadhibu Yakobo. Ndio. Kwa kadri ya njia zake. Kwa kadri ya matendo yake. Ndio. Atamlipa. Ndio. Tumboni. Alimshika ndugu yake kisigino. Na alipokuwa mtu mzima. Ndio. Alikuwa na uwezo kwa Mungu. Naam. Alikuwa na uwezo juu ya malaika. Naona kwamba Yakobo alipokuwa mzima, Mungu alipa uwezo, akawa na uwezo juu ya malaika. Naam. Alikuwa na uwezo juu ya malaika. Sikia, alikuwa na uwezo juu ya malaika. Akashinda. Akashinda. Alilia na kumsihi. Umeona niachie kuna kucha. Nani malaika? Sio Mungu, wewe vipi? Wa Kristo, haleluya. Naomba rudia. Rudia hapo. Yeye nasema. Naam. Alikuwa na uwezo. Naam. Alikuwa na uwezo. Naam. Juu ya malaika. Akashinda. Alilia. Naam. Na kumsihi. Wa Kristo, haleluya. Alimuona. Alimuona. Wapi? Alimuona. Wapi? Alimuona huko. Naam. Betheli. Naona maneno hayo. Huyu aliyeshindwa na Yakobo mieleka kuwa Mungu ni malaika wa Mungu. Mungu alimpa uwezo huo Yakobo kumshinda malaika. Sasa imeingiaje Biblia imeharibiwa hapa? Angelikuwa peke yake hapa. Angelikuwa peke yake kwa sababu kijana anajua Qur'ani, ni msomi, anajua Biblia. Kumbe uongo tu. Kwa Kristo, haleluya. Amen. Wenye Biblia tupo. Alafu akaenda kusema, mbu, mbu ana faida bwana. Watu wanatibiwa, wanapata pesa. Yaani kupata pesa ndio faida? Kwani pombe wanauza ulevi, pombe wanauza ulevi, hawapati hela? Je, pombe ina faida? Ni halali? Watu wanaojiuza kufanya ukahaba wanauza mili yao, hawapati hela wajenge nyumba. Je, ni halali? Ni jambo jema? Unaongea nini? Haleluya! Nini unaongea? Wewe unaangalia faida, uangalie halali wa kitu, unaangalia faida tu. Kisa mbu kuna neti, sasa ukiugua malaria ya Shafii, usiende hospitali kwanza leo, si mbu ana faida? Uone balaa lake kama hujazikwa kesho. Kwa Kristo, haleluya. Amen. Biblia jamani imekamilika, haina tatizo, ni kitabu cha Mungu aliye hai. Akaelezea habari ya Asia, ametawala kipindi gani? Alipoanza kutawala. Ndio ngambia watu alipoanza. Ukaweka mkazo alipoanza. Sawa, alipoanza swali kipindi gani? Kwa mfano kwenye timu, mchezaji Messi alipoanza kushika kucheza tu akapiga goli, swali, Messi kipindi gani, cha kwanza cha pili? Hoja ni kipindi. Kwa Kristo, haleluya. Amen. Ungewaambia hapo, na tumekupa mfano ulio hai. Nikasema hivi, hujajua formula ya uandishi. Mfano, unaweza kuona gazeti limeandika gazeti moja. Labda nitumie mfano ulio hai ili wana Mozambiki mnielewe. Mfano, unakuta magazeti mawili. Labda mna timu ya taifa ya Mozambiki, labda mna mchezaji anaitwa Morris. Gazeti la kwanza linaandika Morris, labda mlikuwa mnacheza na Ghana Msumbiji. Gazeti la kwanza liandike Morris aifunga Ghana. Lingine liandike Msumbiji yaiadhibu Ghana. Sasa nani mkweli? Ni Morris kaiadhibu Ghana au Msumbiji meifunga Ghana? Lipi gazeti sahihi? Lazima angalie mantiki. Kwani kaandika hivi? Huyu ameandika Moses kaifunga Ghana akilenga pointi, yeye ndiye kafunga goli la ushindi. Huyu kaandika Ghana yadhibu Ghana Msumbiji kwa maana ilikuwa ni timu nzima. Uangalie logic ya uandishi, usikurupuke. Wa Kristo, haleluya. Amen. Unasema tupate Qur'ani, ni kitabu ambacho kimekaa sawa sawa. Mimi hebu soma nani ukurasa wa 10 hapa lakaraka. Baada ya kangapi? Nenda ukurasa wa 10. Naam. Ukurasa wa 10. Inasema huyu baada ya ngapi? Baada ya 1.
Na Sheikh Abdul Farisi ndio akaipitia tena tafsiri yake yote. Sheikh Abdul Farisi akapitia Qur'ani tena upya nzima kabla ya kutahabishwa. Ndio chapa ya pili. Eh. Hey, na akaongeza ya kuongeza. Unaona Sheikh Farisi huyo ameenda kwenye Qur'ani akaongeza kuongeza kwenye Qur'ani na akasafisha ya kusafisha. Unaona akaondoa baadhi ya aya kwenye Qur'ani. Kwa mwisho wa jitihada yake hey, ili iwe nafuu kubwa hey, na kusahihika hey, kabisa. Unaona hiyo? Yeye angalau alete unafuu kwenye Qur'ani. Sheikh Abdul Farisi akaongeza hili, subiri, akaongeza hili, akatoa hili. Mbona hujasema kule? Lakini inatosha Wakristo, haleluya. Biblia ni kitabu cha Mungu kimekamilika. Zaburi 12 imejaribiwa mara 7 ikashinda, na ndio mwongozo Qur'ani imekopi kwenye Biblia. Maneno yake 75% imekopi kwenye Biblia. Ile imekopi vibaya, kichwa chini miguu tu. Huwezi kupata historia ya mwanadamu nje na Biblia. Qur'ani imekopi tu kwenye Biblia. Moda. Wakristo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu amemaliza dakika zake 10 za kuhatua gani tuweza tukaingia, nikushirikishe kama mwenyekiti mwenzangu. Tunaendelea tu katika kipindi cha maswali. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi Maulana, swali. Naomba tumie muda, tumekula sana. Kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, na dakika 3 ya kuuliza swali. Lakini ndani ya dakika 3 hizi, kama ilivyokuwa desturi, mwalimu wa Kikristo alipanda. Na baada ya kupanda akachafua baadhi ya maeneo katika Qur'an. Sasa desturi yetu kwamba mtu akichafua kabla kuendelea lazima usafishe. Mimi kachafua la kwanza akawa narudia sana ya maneno mara kwa mara ili yajae katika vichwa vya Wakristo na Waislamu walemae. Akasema Qur'ani ndio ina desturi ya kukopi kopi. Yaani ionekane kile lililoweza Qur'ani ndio limekopi katika Biblia. Hii ameelezea sana. Lakini pia tunahitaji kumfahamisha kwamba Qur'ani haijakopi sehemu yoyote katika Biblia. Lakini pia alikochafua sehemu nyingine, amechafua katika sura ya 16 aya 43. Aya ambayo inasema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani. Akasema Qur'ani yenu ina support pia, inasema wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani waulizwe. Kwa hiyo wenye vitabu vya zamani ndio sisi wa Kristo wenye Biblia. Yaani onekane kwamba Qur'ani kwamba haina maana, bado yenye maana ni Biblia. Sasa tunapenda kumfahamisha kwamba Mwenyezi Mungu alivyosema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani, sio nyinyi wenye Biblia au sio Biblia hiyo. Kwa sababu gani? 6:16 Yeremia. Yeremia 6:16. Haraka alafu niulize swali. Swali ni simple tu. Yeremia 6. 6:16. Somo zako ulikuwa nimesahau. Ah, kama ukishindwa ndipige mwenye juu kwa juu kwa sababu kitu anakiamini. Ipige mwenye juu kwa juu. Na mwenye hata sielewi. Andiko linasema simameni katika njia kuu. Mkaone mkatazame. Simameni katika njia kuu, mkaulize, mkaone mkatazame, iwapi njia iliyo njema. Ujapata hiyo? Sasa kusema haijaandikwa. Bwana sema hivi, simameni katika njia kuu. Aha. Mkaone. Aha. Mkaulize. Aha. Habari za mapito ya zamani. Aha. Iwapi njia iliyo njema. Inatosha. Kwa hiyo kama bibi tuliambiwa sisi tuwaulize watu wa zamani, na maana ni Biblia. Lakini mbona katika Biblia katika 6:16 nyinyi wa Kristo wenyewe mnayoamini Biblia mnaambiwa simameni katika njia kuu, muone tena mkaulize mapito ya zamani. Sasa kutuambia kwamba tuamini Biblia hii itakuwepo ni uongo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnatakiwa mkaulize kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, watu wenyewe sio nyinyi. Mkiwataka tutakwambieni sisi ambao tulikuwa tumeambiwa. Hiyo kwanza tumefuta. Lakini pia ikatolewa aya nyingine kwamba Qur'ani imekuja kukopi. Huo uongo. 12:1-3. Qur'ani haiwezi kukopi kokote. Yenye inajiamini. 12:1 Qur'ani inasema. Alafu swali ni kepesi tu. Billahi minashaitani rajim. Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Muda. Acha hiyo. Acha hiyo. Muda. Swali linakuja. Hiyo nitaambia baadaye. Wakristo mmetuambia kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, mwalimu kasema haina shaka. Sasa swali langu ni simple tu.
ili Biblia ionekane ni kitabu kweli cha Mungu na haina tatizo ndani ya swali. Aya gani katika hicho kitabu kinachosadikiwa ni cha Mungu ambacho Biblia kuanzia mwanzo moja moja. Sikilizeni vizuri. Kuanzia mwanzo moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi katika hicho kitabu chenu cha Biblia ili lionekane Biblia ni neno la Mungu kweli na halina wasiwasi ili Waislamu tuiamini hiyo Biblia kuanzia leo uwanja huu? Wapi kuanzia mwanzo moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana andiko linalosema Biblia ni kitabu cha Mungu? Yani nataka aya, chapter and verse, sura na aya. Aya gani inasomwa kwenye Biblia iliyoandikwa kuanzia mwanzo moja moja mpaka Ufunuo, si nje hapo, inayosomwa inayosema Biblia ni kitabu cha Mungu? Ikipatikana aya hiyo, basi na mimi tuungane wote katika kanisa, taamini Biblia ipatikane aya. Lakini Waislamu, Waislamu sallallahu alaihi Muhammad. Waislamu haturuhusiwi sisi katika upande wetu kupiga makofi. Sisi ni takbiri na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu haturuhusiwi kupiga makofi. Shelewana sasa. Hiyo ni ibada ya wenzetu, ni imani yao kufanya hivyo na wana ushahidi katika upande wao. Mwenyekiti mwenza. Naomba moja kwa moja mwalimu na mwinjilisti Simon Elia dakika tano, naomba kamsaidie pale, msaidie swali lake. Naam, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naam, swali ambalo ameuliza mheshimiwa pale Maulana ni swali dhaifu kabisa, ambaye mwalimu wake kama angemsikiliza alishaweka msingi akasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu, yani Torati na Zaburi na Injili, akaweka msingi. Lakini yeye mwalimu wake alikuwa na mashaka tu juu ya yale yaliyomo ndani yake. Hakuwa na mashaka na neno Biblia, yale tu mafundisho ndio alikuwa na mashaka nayo, kwamba imeharibiwa, kwamba Biblia imefanyaje, imeharibiwa, akiwa na maana Biblia ilikuwa safi, lakini akawa anatumu kuna waandishi wameharibu. Kwa mwalimu akamwambia hakuna aliyeharibu neno la Mungu. Kwa hiyo swali lako lishakufa kwa mwalimu wako. Lakini mwalimu wangu akasema ndani ya Qur'an neno kuu, ukaja kukataa lakini hujatoa shahidi. Qur'an 77:18-19. Ndani ya Qur'an neno kuu sio Ufunuo 77:19. Tupe bali 77:18-19. Tunamthibitishia tu ili aelewe. Kwa hiyo Qur'an ni hadithi za vitabu vya zamani ambavyo ni Torati na Zaburi na Injili. Tupe bali. Twende la karaka. Qur'ani 26:196. Hapana, 77:18-19. Sema, inasema hivi. Hakika. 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 Haya mnayoambiwa humu. Haya mnayoambiwa humu kwenye Qur'ani. Katika Qur'ani. Yamo katika vitabu vilivyotangulia. Yamo katika vitabu vilivyotangulia. Vipi kanisa wewe? Vitabu vya Ibrahimu. Vitabu vya Ibrahimu. Na Musa. Na nini? Na wengineo. Ndio kina Yeremia, kina Isaya. Ulikuwa ujui kwamba hayo anaambia yamo. Ndio tunasema zile ni nukuu, lakini zimenukuliwa vibaya. Wakristo, haleluya. Amen. Kwa hakuna jipya kwenye Qur'an. Biblia ni neno la Kigiriki kwa maana kitabu kenye vitabu ndani yake. Kwa neno Biblia lipo katika tafsiri, kwa kuwa ni neno la Kigiriki, tunaposoma Biblia Kigiriki pale ipo meza neno kitabu kwenye Ufunuo 22:18 unakuta limeandikwa neno Biblia. Biblia neno la Kigiriki lipo kwenye matini katika tafsiri asili ya Kiyunani. Wakisolasolaha. Lakini tuongeze tu kuthibitisha kwamba Biblia neno la Mungu. Methali 35. Tufundishe watu kwamba kinyume na kufuata kitabu kingine ambacho sio Biblia unakuwa umepotea. Kwa maana tunataka wote muiamini Biblia kwa kuwa ndio neno sahihi la Mungu, si kingine. Tupewani. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Inasema hivi. Ndio. Methali 35. Inasema. Ndio. Methali 35. Tupe baje la karaka wewe. Inasema. Eh. Kila neno la Mungu. Kila neno la Mungu. Kila neno la Mungu.
limehakikishwa, limehakikishwa yeye ni ngao yao kwa kina nani? Kwa mwaminio. Basi tunamwamini, kwa hiyo kimwamini Yesu kama Biblia inavyosema utapata uzima wa milele. Usipomwamini Yesu kama Biblia inavyosema umepotea, na habari za Yesu zipo katika Biblia. Wakristo, haleluya, amen. Sasa hii Qur'ani imekuja kufanyaje? Kama Biblia ipo ambayo inaleta wokovu, Qur'ani inakuja kufanyaje? 378, hebu malizia hapo. 378 Qur'ani. Tunasema hivi, kitabu cha kweli ni Biblia. Nje ya Biblia hakuna neno la Mungu. 378 Qur'ani. 378 Qur'ani nasema hivi. Tupe bali. Na miongoni mwao. Na kuna miongoni mwao. Kuna baadhi yao wanaopinda dini zao. Kuna baadhi yao wanaopinda dini zao. Kwa kusoma kitabu. Kwa kusoma kitabu. Ili mpata kufikiri. Maneno hayo kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ili fikiri kwamba maneno yao wanayosoma kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kumbe sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wanasema. Na wanasemaje? Na wanasema. Wanasemaje? Haya. Leo kwa Qur'ani haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na wanajua nini? Na hayo wanajua kuwa nini? Nini? Ni uongo. Basi ndugu zangu, mwelewe kitabu cha kweli cha Mungu ambacho hakijaribiwa ni Biblia, ambayo Mungu ameweka historia ya mwanadamu toka kuumbwa kwa Adamu na vizazi vyake, manabii wote akina Ibrahimu tunapata ndani ya Biblia na Lutu. Na haya anajua kuwa ya kuwa huu. Nini? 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 Ni uongo. Qur'ani ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo wamenukuu nukuu zile tumeona. Muda. Haya, mwenyekiti mwenza. Haya, nashukuru sana. Alafu naomba wahadhiri kidogo, naomba wahubiri. Mtu anapouliza swali usilibeze swali lake. Inawezekana ndio thinking capacity yake, kwa hivyo ndio kafikiria hivyo mwenyewe, kaliona swali zito kaliuliza. Sasa ukiona liwepesisha kwamba ili wepesi unamkatisha tamaa. Wewe jibu swali kama lilivyo. Usadhi Maulana alhamdulillah. Mwenyekiti. Mwenyekiti imekuelewa sawa kabisa. Haya hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi nakuulizeni nyinyi masikio mnayo. Kuna haya ametoa? Anakuulizeni kuna haya ametoa? Kuna jibu wametoa? Sasa wewe unaleta ngonjela. Mimi nimesema hivi, nataka aya kuanzia mwanzo moja moja. I need evidence in the Bible. Mimi nachotaka mimi ushahidi kwenye Biblia, sio maneno yako. Yaani swali simple tu. Aya gani katika Biblia? Umetoa Methali 35. Umenisaidia. Kila neno la Mungu limehakikishwa, ni ngao yao hawaaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu kaonekana ni mwongo, ili Wakristo muwe wa kweli. Mwanzo moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi andiko tusome? Toa andiko, kwa mfano kama mimi 17:9 Qur'an. Nakupa mfano kwa nafsi. Hakika hii Qur'an. Mungu anasema inna hadhal Qur'an. Yaani Qur'an inatajwa kwenye sura na aya. Endelea. Inaongoza katika njia iliyonyooka. Takbir. Mungu anasema Qur'an ni kitabu kinaongoza katika njia iliyonyooka. Ukipanda hapa, toa aya kama mimi nilipotoa. Biblia ni kitabu cha Mungu. Toa aya, yani sura fulani, aya fulani ndio inasema hivi, Biblia ni kitabu cha Mungu. Ukitoa aya hiyo na usema Biblia ni kitabu cha Mungu, na kuahidi hapa hapa katika mji huu unajibatiza jioni hii tunakwenda kanisani. Kama unasema una subirini aya, kama aya hamna na Biblia ni kitabu cha uongo. Alafu nitoe Daniel. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyekiti mwenza. Tulimsa, haleluya. Naomba utulivu tafadhali. Mwenyekiti, naomba utulivu. Naomba Islam tutulie. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu tutulie, muda tuliokuwa nao ni mchache na vitu vipo vingi. Kwa hiyo baada ya kushangilia tukae kimya, utaratibu uendelee. Mwenyekiti mwenza, endelea. Haya, naomba semoni dakika 5. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anataka aya inayosema Biblia katika neno Biblia litamkwa katika aya. Labda tatizo ni Kiswahili ya leo. Neno Biblia ni neno la Kiyunani au Kigiriki. Lina maana ya ni kitabu.
cha Mungu. Sasa je, anataka neno la Kigiriki liwepo ndani ya tafsiri ya Kiswahili. Hebu tupe bali Funuo 22:18. Alafu tutumie neno lile katika lugha ya Kigiriki kwa maana ya Biblia tupe bali. Namshuhudia kila mtu. Namshuhudia kila mtu. Ayasikiae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ayasikiae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hebu nyanyua juu. Namshuhudia kila mtu. Ehe. Ayasikiae maneno. Kwa nini? Ya unabii. Kwa nini? Wa kitabu hiki. Sasa neno kitabu kwa Kigiriki ambayo lugha mama unakuta imeandikwa Biblia. Kwa hiyo ukisoma tafsiri zote za Kiyunani katika aya hiyo unakuta neno Biblia. Kwa hiyo ipo katika tafsiri ya Kiyunani. Mtu yote. Mtu yote. Atafanyaje? Akiongeza. Atafanyaje? Mungu atamuongezea mapigo. Bas. Yaliyoandikwa. Kwa nini? Katika kitabu. Yaani kwa nini Biblia? Kitabu. Hapo ndio nini kwa Kiyunani? Kwa Kiswahili. Jamani, neno Biblia ni la Kiyunani kwa maana ya kitabu. Kwa tafsiri ya Kiyunani mama pale hakuna neno Biblia, neno kitabu, maana yake unakuta neno Biblia katika aya. Kwa hiyo katika Biblia ya Kilatini yenyewe ya Kiyunani neno Biblia limetamkwa mara nyingi. Kwa Kiswahili. Kwa kuwa bado mkutano unaendelea, tutakuja kusoma hapa na dagaa anakuja, bado kuna vitabu vingine vinakuja, lugha zote za asili tutazidi kusoma neno hili, maana limeandikwa zaidi ya mara 100 Biblia katika tafsiri ya Kiyunani. Sasa wewe unataka neno la Kiyunani kwa tafsiri ya Kiswahili, huu ni msiba. Kwa Kiswahili. Haleluya. Yaani anataka neno la Kiingereza kwa tafsiri ya Kiswahili atakuta. Hawezi kulikuta. Lakini nimsibitishie nini neno hili? Maana yake ni kusanyiko wa vitabu. Qur'ani natambua, hawa itambui 29:47 Qur'ani. Tupendane. Qur'ani 29:47. Jamaa sikilizeni Qur'ani hapa, wao wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje Allah, anaitambua Biblia, hawa itambui. Anasema hivi. Ehe. Na namna hivi. Na namna hivi. Tumekuteremshia kitabu. Anaambia Muhammad tumekuteremshia kitabu. Qur'ani. Cha Qur'ani. Basi. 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 Wale tuliowapa kitabu. Wale tuliowapa kitabu. Wale tuliowapa kitabu. Wale tuliowapa kitabu. Cha Biblia. Cha Biblia. Wakisa. Haleluya. Kwa nini Allah anatambua kuna kitabu cha Biblia, anasema tuliowapa kitabu cha Biblia? Akiwa na maana kuna watu wamewapa kitabu. Swali litakuja katika aya hiyo. Wakisa. Haleluya. Kwa maana anaelewa neno Biblia ni mkusanyiko wa kitabu, yani Torati, Zaburi na Injili. Ndio maana ya kitabu chenye vitabu. Kwa Biblia ni maktaba ya vitabu vingi ndani ya mwake. Kuna Yeremia, Isaya na wengineo. Sasa niliposema kwamba ukifuata kitabu kingine nje ya Biblia umepotea, nikatoa ushahidi Qur'ani 3:78. Rudia. 3:78 Qur'ani shati mlani. Kwa hiyo wote mnatakiwa muifuate Biblia kama ilivyonena na kufundisha. Na miongoni mwao. Na miongoni mwao. Kuna baadhi yao wanaopinda dini zao. Kuna baadhi yao wanapinda dini zao. Kwa kusoma kitabu. Kwa kusoma kitabu. Ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo. Kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio. Wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sio kitabu cha Mungu. Na wanasema haya. Na wanasema haya yaliomo kwenye Qur'ani. Haya. Yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa bado kuuliza maneno yaliomo kwenye Qur'ani yametoka wapi? Wanakuambia yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Na msingizie Mwenyezi Mungu uongo. Baba msingizie Mwenyezi Mungu uongo. Nani anajua kuona? Anajua kwamba huu ni nini? Huu ni nini? Huu ni nini? Ni uongo. Bas. Kwa hiyo ndani ya Qur'an unakuta aya inakataa kwamba Mungu anakataa kwamba hayo maneno sio ya kwake kasingisiwa. Lakini kuna watu wakatumwa kwa wakatoa maneno ambayo hayana faida. Wakasema eti Mungu anazalisha manabii. Niseme kwamba Mungu wa kweli hafichi jambo. Sasa wewe ukija kukataa kwamba Lutu hakuzaa na watoto wake, uje tuambie uzao wa Lutu alizaa na nani? Wale wana wa Moab na wa Amoni alizaa na nani kama sio binti zake? Wakisa. Haleluya. Kwa kwenye Biblia Mungu hakuacha kitu atayo. Muda. Basi anayekwenda kujenga Swahili hili ni mwinjilisti machachari Shadrack Masonya, alimaarufu kama Obama. Lete swali dakika 3.
mrefu kidogo, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi mada iliyosimikwa na wenzetu Waislamu, wenzetu katika Adam, naona imewashinda. Mimi nilifikiri kwamba mtatoa andiko kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu. Hamna hayo. Biblia kama mwalimu aliyepita kusema sio neno la Kiswahili. Na hapa tunaongea Kiswahili. Ni sawa naposema neno Yesu. Yesu sio neno la Kiswahili. Ni neno lililotokana na lugha ya Kiyahudi. Ya maana Yehoshua, yani Mungu anayeokoa au Mungu mwokozi. Hasa kwa Kiswahili Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Hata unaposema kwamba naomba andiko niseme Biblia ni kitabu cha Mungu, ni sawa na kusema hivi, naomba andiko kitabu ni kitabu cha Mungu. Inakuwa ieleweki? Bwana Yesu asifiwe. Waislamu njoni kwa Yesu. Yaani bila Biblia wokovu hamna. Bila Biblia hakuna utaratibu mwema duniani. Sasa naomba mimi unisomee katika Qur'ani hiyo ya kwao. Acha Biblia. Soma Qur'ani 29:47. Na namna hivi. Tumekuteremsha kitabu cha Qur'ani. Naam. Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Hebu subiri kidogo. Tuwe serious Waislamu. Qur'ani imetamka neno Biblia. Hasa mtueleze kama iliingia kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunalumbana na walimu wa Kiislamu lakini anga anajua Biblia hapo. Kwa mimi swali langu liko hapa mwenyekiti. Biblia ile ama maana Biblia hii ufafanuzi. Soma ufafanuzi. Na kama tulivyoteremshia vitabu, ndio mitume kabla yako, tumekuteremsha wewe hii Qur'ani. Naam. Basi wale tulawapa kitabu cha Biblia. Subiri. Umesema Biblia sio kitabu cha Mungu. Hii hapa tulikuwa tunasoma. Ngoja. Tulikuwa tunasoma umesema sio kitabu cha Mungu. Mimi naomba kujua Biblia aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu ina vitabu vingapi? Na iko wapi? Na walioteremshiwa hao anaosema tuliowateremshia kitabu cha Biblia wanaitwa kina nani? Maana mimi ninavyojua Bwana Yesu asifiwe. Ninavyojua Biblia Allah singeitamka, isingeingia mle. Hata leo je waambie mbele ya Waislamu kwamba Allah akakosea, kaongopa. Utakuwa fina ri jehanam haridina fiha abadan. Bwana Yesu asifiwe. Rudia Qur'ani 3:78. 3:78. Na miongoni mwao. Naam. Wako wanaopinda dini zao. Muda. Kwa kusoma kitabu ili mfikiri kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba swali langu lijibiwe kabla sijapigiwa kengele hapa. Haya mwenyekiti, muda. Haya tayari. Naomba uhitimishe. Na mimi sasa hivi nishakuwa mrefu ghafla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, hivi mimi nakuulizeni, hivi hawa kweli walimu wa Kikristo au wamebatishwa? Unajua hujajielewa mpaka sasa hivi. Ngoja nikuambie kwa nini hujajielewa, kwa sababu una dakika 5. Yaani umetoa aya 3:70 ngapi? 78. Inasema hivi, kuna watu wamepewa kitabu wanapinda ndimi zao ya kudai na kutangaza hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, kumbe wanasema ni uongo. Kwa hiyo wanatangaza na wakasema wamenyanyua juu. Kwa hiyo Qur'ani kitabu hiki cha nini? Cha uongo. Wamesema kusema. Wametoa katika Qur'ani tena. Qur'ani nasema na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Angalia unapokuja nielewa. Hiyo aya ambayo wanaosema kwamba wanaothibitisha kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu ametoa kwenye kitabu gani? Qur'ani. Na hiyo Qur'ani ndio anasema hii Qur'ani ni nini? Uongo. Kwanza wanajielewaje elimu? Sema mimi kwa msimamo mmoja, kama Qur'ani mnaikataa kataeni moja kwa moja. Yaani hawa nimeuliza swali, alafu wewe mimi nafikiri naweza nikauliza swali alafu wewe unaweza ukajibu. Nasema hivi, mimi nimeuliza swali moja. Kijana kaja katasharika hapa.
sijui Biblia Kibrania, sijui Biblia. Sasa tunapozungumzia neno Biblia, na kupeni ukweli wote wa wazi, ukisoma kuanzia neno Mwanzo moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna hata neno moja lililotamkwa Biblia. Hata lisiseme kitabu cha Mungu, kutamkwa tu Biblia hakuna. Fungua Mwanzo moja moja mpaka Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni neno lililokuwa katika vitabu vya Kristo, lakini kwenye maandiko hakuna. Ndio maana tunasema hivi, ni matupa wasiwasi. Akakipita kwenye Qur'an. Qur'an mbona inasema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia. Wakristo wakasema haleluya. Sasa sikilizeni wanapokimbia. Kama kweli Wakristo mnaamini Qur'an imesema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia, maneno yale kusema Biblia bali maneno yale imesema Qur'an. Sawa sio sawa? Wakristo mnaokubali kwamba Biblia imeletwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wetu sisi, ili muonekane wa kweli na kushangilia, mshangilia kwa maana na mnajelewa mkono juu. Hamna mkono. Unaona sasa? Simeona wewe? Takbir! Takbir! Sala Muhammad! Sala Muhammad! Wajelewi. Kumbe Qur'an ya Biblia imeletwa na Mungu wetu sisi kuwapa Wakristo waone kitabu. Simetoa nje haya. Sasa ngoja nijibu swali lake la kitoto. Anauliza hivi, kumbe Mungu wenu ndo anasema tuliwapa kitabu cha Biblia. Wale hawana majibu na Mungu hawana na kitabu hawana, ndo anauliza, kumbe ile Biblia yenyewe imepewa watu gani? 364 Qur'an. Ndio hapo jibu. Alafu nakuja tena uje tena nimalize kila kitu. Sema! Ndio! Enyi watu. Sema! Ndio! Enyi watu mmepewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndio! Mayahudi na Manasara. Lakini Uislamu mnanielewa mnielewi? Raha uso raha. Sasa wewe unauliza maswali ya kinasari, eti kapewa nani? Wamepewa Wayahudi na Manasara. Lakini kitabu cha Biblia kuanzia Ufunuo mpaka kumi lalamika. Kwanza kuna dakika ngapi bado? Nataka nikaa mbili nyingi. Wewe 5:17 Mathayo. Wewe unaongopa eh? Eti Biblia lugha ya Kigiriki. Wewe Yesu alikuwa Mgiriki. Wewe vipi? 5:17 alikuonesha lugha ya Yesu. Sasa yako. Ndio. Na alikuja kuitangua Torati. Ndio. Sikuja kuitangua. Nenda kwenye sherehe chini. Amin. Ndio, haraka haraka. Amin. Ndio. Hakika au ni kweli hasa nisemayo? Ndio. Hiyo neno hey, ni la Kiaramu. Kwa hiyo neno hilo nasema Yesu amin amin ni neno la Kiaramu. Ndio. Lililotafsiriwa kwa Kiunani. Ndio. Ni neno linalotambuliwa kwa lugha hiyo hiyo ya Kiaramu. Endelea. Na Yesu Kristo mwenyewe. Rudia. Na Yesu Kristo mwenyewe. Takbir. Kwa kuna Yesu alitumia neno lugha ya Kiaramu, neno la Biblia, yani Yesu yake ni Biblos. Sasa Yesu alikuwa Mgiriki ni wa Kristo? Mbona mjelewi? Tulikuwa tunataka andiko. Andiko gani? Kwenye Biblia, ili olekele Biblia ya ukweli, nosema Biblia ni kitabu cha Mungu. Wametoa? Sasa kama wao hawakutoa na tunataka aya aya kutoka, aibu yetu au ya kwao? Ndio maana nikasema hawa mimi na wasiwasi nao, waje timu ya barabara. Labda aje Daniel, nyie bado? Waislamu swali nimejibu, sijajibu? Waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manasara, ndio swali lako. Mesha na kungoja. Takbir! Mwenye kitu mwenza. Kristo aleluya. Naomba utulivu. Mwenye kitu mwenza, naomba utulivu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Waislamu, kuna swali moja, wenzetu wana nafasi ya kutuliza swali la nyongeza, tukamaliza baada ya hapo tutafunga mkutano wetu na kuingia moja kwa moja katika dua. Sasa mkiwa mnainuka inuka namna hiyo, mnatutoa raha. Hebu tusubirini sote sisi ni Waislamu. Mwenyekiti mwenza. Haya. E bwana Obama, nenda mwanangu hapo kamalize shughuli. Yesu asifiwe. Swali umeshindwa kujibu la kwanza, la pili umejibu kwa kuzunguka. Kasema majibu aliyoyatoa ile la pili, maana la kwanza kashindwa kujibu kwamba Biblia ya Allah ina vitabu vingapi. Maana sile vimeikataa.
Hii la pili kasema wameteremshwa Wayahudi na Manaswara. Mbona shindwa kuwaeleza Waislamu Manaswara maana yake nini? Maana Kiarabu. Tungewaambia ni Wakristo. Umeogopa nini sasa? Neno Manaswara ni Kiarabu, waambie Wakristo maana hapa ni Waswahili, waambie Wakristo ndio maana yake Manaswara. Sasa huyu mimi nashindwa kuelewa. Hii Biblia ni tafsiri ya Kiswahili. Uwezi kukuta neno Biblia maana yake sio la Kiswahili, ni tafsiri ile. Ina maana ile ingekuwa ni Kiebrania au Kigiriki, ungekuta neno Biblia, lakini uwezi kukuta kwa sababu ile ni tafsiri. Maana ndio maana nakuta kitabu. Kitabu hiki cha Biblia, ndio maana katika Ufunuo wanasema mtu atakayeondoa unatakayeondoa neno katika kitabu hiki na kuyaongeza atapata mapigo. Baulana, ondoka kwenye findari jehanamu haridi na fia. Bwana Yesu asifiwe. Kachanganikiwa Maulana, akaenda katika Qur'ani ile ambayo ilisomwa 378, akasema oh, si tumesema hapa Qur'ani ya uongo. Huku tumesema Qur'ani imesema Biblia. Kwa hiyo tunachanganya. Hatujachanganikiwa. Tumesema kwa sababu ile Biblia muitaki. Tukasema hivi basi tuchukue hii ambayo Allah kaitaja. Labda uende ukapata nafuu. Maana hii nyingine si muitaki. Alafu hapa mimi nashindwa kuelewa Waislamu. Walimu wenu wanasema Biblia imeharibiwa, wanajisahau dakika hiyo wanakuambia Yesu anasema jitieni langu, anatoa momo. Sasa simwache kuisoma. Mwalimu, rudia ile aya 29:47 na kuletea pale pale kamsumali. Hapo chomoke hapo. Unaniangalia? Ah, fafanuzi moja kwa moja. Eh. Na kama tulivyotemshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekutemsha wewe hii Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu, yani Biblia. Subiri. Kwa sababu ile swali bii ulijibu ingawa ukashindwa kusema Wakristo, na kuuliza tena swali ile la mwanzo bado hujajibu. Qur'ani, Biblia ya Allah iliyotajwa pale ina vitabu vingapi? Swali bii, kwa sababu umejibu ile nyingine. Biblia inasema Biblia ya Allah ina ni hii ambayo tunayo sisi au nyingine? Narudia. Biblia ya Allah, swali A, ina vitabu vingapi? B, Biblia ya Allah ni hii tulionayo au mnao nyingine msikitini? Hapo tu. Sasa ukija hapa ujibu swali. Maana walimu sasa mmekuwa mkiulizwa swali, basi wewe unaenda mkulanga baada ya kwenda kwa wapi tatu kwenye mada ndugu yangu. Si mwalimu, sio tujibu bwana, hii Biblia ya Allah aliitaja Allah ina vitabu kadha. Simuona Waislamu wanasikiliza hapo, wanataka kusikia nyinyi mmetoka Tanzania mmeleta kitu gani? Biblia mshaikataa ile. Njooni mtoe Biblia ya Allah ina vitabu vingapi? Moda. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhani kwamba kazi tumemaliza, na hawa kwa kweli ni wanafunzi wetu, lazima tuwafundishe. Na nawafundisha tena kwenye aya ile ile. Unajua mimi nimemwonea kidogo kama huruma, ili nisije kumchoma sindano tatu akapata tabu siku asilale. Na ndio maana akaja, kuna maneno kaongea alikuwa anaota. Oh, Waislamu wakija hapa wanatoa aya 11:29, Yesu asema jicheni ila yangu. Kuna mtu aliyotoa hiyo aya? Hakuna mtu aliyotoa aya, yeye anaisoma yeye anatusingizia. Sasa hili ni tatizo la kusinzia bila kuwa na usingizi. Labda kufahamisha kitu kimoja. Swali lake kauliza hivi. Wale tuliowapa kitabu cha Biblia kakubali kwamba Allah katoa kitabu cha Biblia. Kule kashaelewa kwamba Wayahudi na Manaswara kaelewa. Sasa karudi huko nyuma anasema ili ulipiga chenga, kumbe nilikuwa nimekutegeshea tu miwaya. Sasa nakujibu sasa kwa sababu shoti tayari. Anasema hivi, je, hicho kitabu alichopewa na Mwenyezi Mungu hao aliowapa, hiyo Biblia ina vitabu vingapi? Si ndo kauliza. Sasa angalieni, huyo anaelekea hata shule kakimbia. Na kama ungezingatia shule usingeuliza hilo swali. Andiko linasema hivi, na wale tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuliowapa kitabu. Ungeenda shule ungejua matumizi ya neno. Hivi ukisema kitabu vingapi? Ukisema vitabu zaidi ya? Sasa wewe ungesema na wale tuliowapa vitabu, ungeakikua sawa, ungeuliza je vingapi? Lakini unasema tuliowapa kitabu, unauliza vingapi? Ungeenda shule? Bwana basika tuliowapa kitabu ina maana kimoja. Huyo anasema hivi, hivyo kitabu cha Biblia viko vingapi? Sasa watakuwa hajajielewa, hivyo vile vile Mungu anasema tuliowapa kitabu, ina maana kitabu kilichopewa ni kimoja. Na hiyo Biblia kumbe imetoka kwa nani? Kwa Allah. Ninyi Mungu wenu hajakupeni kitabu kwa sababu mshinda kutoa aya. Wakristo, haleluya. Hawataki mnabaki. Na bado utaisha. Bado tu. Sasa
anasemaje? Kwa nini usiseme kwamba hiyo Biblia ni ya Wakristo? Kasema kusema. Qur'ani haiwezekani kukubali Biblia imepewa Kristo kwa sababu 15 18 wa Korinto wa kwanza ndio ulichokuwa unataka. Na hapo wao nao. Ndio. Waliolala katika Kristo. Wakristo watanisheni mkono juu. Hawapo. Unaona wanaanza taratibu kasilimu. Taratibu wanakataa. Rudi andiko. Na hapo nao. Angoja. Na hapo nao. Rudi andiko. Na hapo nao. Waliofanyaje? Waliolala katika Kristo. Biblia inasema watu wote waliolala katika Kristo waliokuwa wa Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Waislamu raha au sio raha? Raha. Biblia inasema Wakristo wamefanyaje? Mahakama. Ndio. Katika maisha haya. Ndio. Sisi tumemtumaini Kristo. Ndio. Basi sisi hey. Ni masikini kuliko watu wote. Chola Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mtachomwa, nyinyi mtachomwa, mtachomwa nyinyi walimu wa Kikristo. Hebu njooni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali, ukombozi uko kwa Mtume Muhammad na kitabu cha Qur'ani Karim. Mungu anasema inna hadhal Qur'ana yahdi lilati hi aqwam. Kwa hakika Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka. Nyinyi hamna kitabu wala hamna Mungu wala hamna mtume, mtani mtupu, balaa kwenda mbele. Sasa nyinyi njooni. Bado dakika ngapi? Ole kamoja. Sasa mimi napenda kufahamisha Qur'ani 14:1 ili mjue Qur'ani ni kitabu cha maana. Qur'an 14:1 kwa haraka. Bismillahirrahmanirrahim. Ndio. 14:1 Qur'ani inasema. Inasemaje? Bismillahirrahmanirrahim. Mazingi atakichelewa basi sisi tunawatibu tu hamna tatabu. Twende Alif Lam Ra. Ndio. Hiki kitabu tuliokuteremsha kwako. Ndio. Ili watu wa watu katika giza. Giza. Uwapeleke katika nuru. Ndio. Kwa idhini ya Mola wao. Kabisa. Uwafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda. Ndio. Na mwenye kusifiwa. Bali nani? Nae. Nani? Mwenyezi Mungu. Kwa ukifuata Qur'an unafika kwa Mungu, ukifuata Biblia kwa Mkristo fire, motoni moja kwa moja. Sasa chagua kubaki huko ukachomwe au kuja kwa Mtume Muhammad ili upate uzima milele. Chagua. Wameelewa au hajaelewa? Baridi kama maji kwenye friji. Mbarikiwe sana. Milango kwa Uislamu.